How are you feeling now, bro? Chairman. Yes. Tough angle, baby. Nimefanya a lot of tests. Actually, kusema kweli, the advice of my doctors was that I should not come back. Madaktari wamekataa nisirudi Kenya. Lakini nimerudi Kenya kwa sababu nimeona Wakenya wengi sana wananililia, wako frustrated. So nimerudi tu kwa sababu ya upendo ya Wakenya. Sawa. So basically nimerudi kwa sababu Wakenya wengi wako frustrated juu yangu, juu ya afya yangu. So nimerudi tu kwa sababu ya hiyo. Otherwise sikufaa kurudi. No, chairman, ni tufokuze kutoka Plug TV hapa. Yes. Ningependa kuuliza leo subuhi anaye alikuwa pale koti. Yes. Na akasema kwamba yeye hakujui na mjai kutana na akakana kwamba hakukupiga. Okay. Maoni yako ni gani? Mimi naweza sema kwamba kuna watu ambao huwezi danganya. Unaweza danganya mafala, lakini Kenya mafala waliisha. So sidhani kama Kenya iko na wajinga. Sasa hii kuna upungufu wa wajinga Kenya. Sasa hii kila mtu amechanuka Kenya. So mimi nitamjibu aongojee kesi ishe, lakini kuna upungufu wa wajinga Kenya. Chama.